Florida, Miami. So this is DPG Chiba Alexander speaking loud and clear. Keep faith in God. Mwendelee kuwa na amani vile vile. Na wazazi punguzeni mahari, vijana pate kuoa. Wanawake wamekuwa wingi kweli. Masupusupu wako wingi. Wazazi punguzeni mahari, vijana punguzeni miadarati. Wateni, wacheni, wacheni ma cocaine, ma brown sugar, acheni mkutumia hizo. Na vile vile Mati Yanga, I support you in the fighting against drugs in Mombasa as every day. So I'm supporting Mati Yanga. Alfred Mati Yanga, keep on fighting the drug barons in here. As I'm speaking loud in here, yo, God, Mungu akubariki sana yo. Na governor nipeleke umra, I'm telling you. Oh, tell governor. Yeah, governor nipeleke Sheikh wetu umra. Eh, governor yo, kama ni yo, wana mimi ndiye Alexandra. Mimi nipeleke umra, I wanna go for the umra, I wanna go for the pilgrimage. Na nataka pesa sina kitu, sasa hivi sina tandururu, I need my money. I need my money on for all. So God bless you. Bismillahirrahmanirrahim, in the name of Allah, the most gracious in the most merciful, the highness and the give and take of life and the provider, the changer, Allah, the sovereignty master of the day of the judgment. And I bear witness that Muhammad is prophet, the last one who came with a message and to la ilaha illallah. So as nikiwa kama Mkenya mzalendo vile vile nikiwa kama shujaa. Asa shujaa, as I'm standing in front of here. And nimependelea vile kulivyojengwa vizuri, so kitu muhimu sana tuendelee kuweka amani. Okay, first of all, tuweke amani, first of all, peace should be there. And there should be peace every day as I'm standing in front of you this moment of time. Yesterday I was not so I was doing my things. So vile vile karibu sana Uhuru Kenyatta bwana. Umetengeza vizuri lakini kitu kimoja tu ule msikiti kwa upande juu uonekane juu kabisa. What the big five kama five mara tano. Manake katika Uislamu swala ni tano. Alfajiri, dhuhuri na asri ungekuwa juu. So vile vile karibuni wageni. Tunawakaribisha sana ndani ya Kenya. Hii ni Kenya moja. Na tujenge Kenya na vile I'm a dream. I'm a taka. I'm a tachia Kenya. Mungu akinisaidie. Nilikuwa nauzia biashara hapa na wengine. Nilikuwa na wakati malienda kwa sababu na wengine walifunga. Lakini hivyo wengine sasa hivi nafunguliwa na furahi sana. Haya asante. Kwa majina naitwa Tobias Onyango Nyangaga. Mimi nafanya biashara hapa Mama Ngina. Kabla Mama Ngina ilikuwa imejengwa, at least biashara ilikuwa vizuri sana, lakini jana tumeingia hapa, jana jamshia biashara ilikuwa juu zaidi, tena tumeuza vizuri, tena tumefurahia kwa manyumba zetu. Ambia kuna shida hapa kwa saa hii naona kama umati wa watu wanakuja hapa wengi kuja kuona hapa ndani vimetengenezwa, kwa sababu kule kitambo ilikuwa imetengenezwa. Sasa imepambwa vizuri, watu wamefurahi, hata mimi nimefurahi mimi mwenyewe, hata jana nilizungumza na bibi yangu hapo akafurahia tukapiga picha. Sasa tunashukuru rais wetu Uhuru Kenyatta kwa jambo ambalo amefanya, hata sisi wakaaji hapa Mama Ngina siku za usoni ambayo inakuja hapa sisi tutakuwa na biashara nzuri sana, biashara zetu zitapanda. Mimi nauza ice cream kule, nilikuwa nauza bei ya kila kitu, sasa naona sasa faida, tutapata faida nzuri na tutajijenga sisi wenyewe. Haya tu machache tu. Haya. Asante. Abdullah Ajil, director wa Bin Ajil Catering Kenya Limited. Nimeanza biashara yangu na kiosk, nikiuza ndizi na machungwa na papayo. Sasa hivi nashukuru Mungu I own a catering company na niko based Nairobi na Mombasa. Rais wetu wa Kenya, tunakufurahia sana sisi watu wa Coast kwa kutengenezea Mama Ngina drive, na mheshimiwa Balala pia tukupongeza sana. Tumefurahi sana, tumevisit mahali, it looks very nice. Kama mkazi na mzaliwa wa pwani Mombasa, naomba kama nitasaidika na drive through mahali hapa, niweza kufungua modern na outlet yangu. Vile vile sasa hivi Mombasa economy it's not good. Mheshimiwa Rais, tukomba utusaidie. Kazi zimeshuka sana, zime drop. Manyumba nyingi wapangaji wameondoka. Maofisi nyingi zimefungwa. Kwenye biashara zetu zimeanguka sana. Tuomba
bwana rais boost hizi biashara hapa na economy kidogo iwe mzuri Mombasa. Na mheshimiwa Balala, I salute you and I say thank you.